na wabia wa Joyce Meyer Ministries. Unapowafungia watu wengine, hata wewe unajifungia pia. Ni lazima tujihusishe na wenzetu, tupende tusipende. Ndiyo utaumia, lakini Mungu ni mponyaji wako, anaishi ndani yako na atarekebisha chochote unachotendewa. Sasa ninafundisha kuhusu matunda ya Roho: upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Leo nitafundisha kuhusu wema na fadhili. Wema na fadhili, tofauti nipi baina ya mambo haya mawili? Kwangu mambo haya yanaelekea kuwa sawa, lakini fadhili huhusiana sana na mitazamo tuliyo nayo, huku wema ukihusiana sana na mambo tunayoyafanya, nafikiri kutokana na mtazamo huo wa fadhili tulio nao. Pengine ulizaliwa ukiwa mtu mzuri, mwenye tabia ya upole na ya kupendeza, na kuwa mwema kwa watu ni jambo la kawaida kwako, lakini nafikiri inatokea hivyo kwa wachache tu ulimwenguni. Na habari njema ni kuwa tunaweza kubadilika. Kila mtu na aseme ninaweza kubadilika. Sasa sibadiliki tu kwa sababu najaribu kubadilika, lakini ninaweza kubadilika kwa sababu Mungu ametayarisha vilivyo utu wangu katika kuzaliwa upya kwa kuiweka mbegu ya matunda yote hayo. Sasa ikiwa una mbegu, itazaa mazao mema, lakini tu iwapo utaipanda, uinyinyizie maji, uipalilie kutoa magugu na uifanyize kazi. Kila wakati unapokuwa na nafasi ya kufanyiza mojawapo ya matunda hayo ya Roho na ufanye hivyo, unakuwa thabiti zaidi katika sehemu hiyo na inakuwa rahisi kwako kufanya jambo hilo mara nyingine. Mungu amenibadilisha sana katika miaka yote ambayo nimetembea naye, na kwa hakika mimi ni mtu tofauti kabisa na jinsi nilivyokuwa, na najua wengi wenu mmepitia hayo hayo. Je, ni wangapi kati yenu wanaweza kusema kuwa Mungu amewabadilisha kwa kiasi hicho? Ni wangapi wenu wamekuwa wema zaidi kuliko walivyokuwa awali? Ni wangapi kati yenu wanaopenda kufanya mambo kwa ajili ya wengine sasa? Je, unajua jinsi lilivyo jambo zuri kuweza kutangaza hivyo ukikumbuka ulivyokuwa awali? Hebu tukumbuke kwa dakika moja tu kwamba unaweza kusema kuwa unafurahia kufanya mambo kwa ajili ya wengine sasa. Ni vizuri sana. Wagalatia 5:22. Lakini matokeo ya kuongozwa na Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, kuvumiliana na kutokuwa na hasira. Hiyo ina maana kwamba unaweza kustahimili mengi: wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Hakuna sheria inayoweza kupinga mambo hayo. Hata shetani mwenyewe atakuwa na wakati mgumu sana kupata makosa yoyote kwako ikiwa utatembea kwa uthabiti kiasi hicho. Kumbuka kwamba kitu kile unachozingatia sana ndicho kinachokuwa na kukomaa katika maisha yetu. Kwa hivyo, ukizingatia sana kupata unachotaka na kutafuta njia ambazo unaweza kutumia kupata yote unayotaka, basi hiyo itakufanya mbinafsi zaidi, hata ukiifunika kwa kanga ya Kikristo. Lakini ukizingatia matunda ya Roho Mtakatifu na kumtii Mungu na kuwa baraka kila uendako, basi hayo ndiyo yatakayokuwa na kukomaa katika maisha yako. Niliuliza awali kwenye mojawapo ya vipindi, umechukua muda upi katika maisha yako ukichambua upendo na matunda ya Roho? Umevisoma vitabu vingapi kuhusu matunda ya Roho? Umekuwa na madarasa mangapi ya Biblia kuhusu matunda ya Roho? Una CD ngapi za sauti au za video kuhusu matunda ya Roho? Ni kweli, nafikiri tunaweza kuangalia maktaba yako na kujua kilicho muhimu kwako. Umevisoma vitabu vingapi kuhusu upendo? Unatafiti kuhusu upendo mara ngapi? Je, umewahi kutenga Wakorintho wa kwanza sura ya 13 na hata kuangalia ufafanuzi wa kila mojawapo ya maneno hayo? Uvumilivu ni nini? Wema ni nini? Fadhili ni nini? Upole ni nini? Ninakuhimiza uanze kutafiti kilicho muhimu
kwa Mungu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Na hebu nikueleze kitu, kadri unavyokuwa na tabia hiyo ya kuchunguza mambo ya Mungu ndivyo utakavyozidi kuwa na furaha. Sio kwamba hizo ni habari za wengine wote na wewe mwenyewe husaidiki kutokana nazo. Kadri tunavyokuwa na tabia hiyo, kitu cha kwanza tunaweka tabasamu kwenye uso wa Mungu, kitu ambacho ni muhimu sana kwangu. Ninataka kumfurahisha Mungu. Na wewe je? Nafikiri kuwa Mungu ana watu wengi tu ambao wanapowatazama huhuzunika sana, kwa hivyo nataka kuwa mojawapo wa wale wanaomfurahisha. Kwa hivyo unaweza kumfurahisha Mungu, lakini pia kadri unavyofanya mambo hayo ndivyo utakavyokuwa na furaha. Unaweza kuongeza furaha yako mara moja kwa kutembea katika matunda zaidi ya Roho. Na tutazame mistari kama 4 hivi katika Wathesalonike wa kwanza. Paulo alikuwa anatoa maelekezo ya kijumla kwa kanisa, na ilinipendeza sana kuwa lugha yake imejaa maelekezo kuhusu mambo ya aina hii. Mstari wa 8. Lakini sisi ni watu wa mchana na tunapaswa kuwa na kiasi. Tunapaswa kuvaa imani na upendo kama vazi la kujikinga kifuani, na tumaini letu la wokovu kama kofia ya chuma. Niliwazungumzia kiasi hapo awali kuhusu huko kuvaa. Ni ajabu jinsi Biblia inavyosema katika sehemu nyingi sana kwamba tuvae vitu fulani au tuondoe vitu fulani. Miaka mingi iliyopita nilikuwa na ndoto ya mara kwa mara iliyokuwa inanisumbua, na ningeota kuwa nilikuwa naenda kwenye mojawapo ya makongamano yangu, lakini nilikuwa nimevaa mavazi yangu ya kulalia. Na nilikuwa nasubiri magari yetu yafike pale na nguo zangu, na hayakuwa yanafika. Na wakati wa kuabudu ukaisha, ikawa wakati wangu wa kutokea, na niliaibika sana kwa sababu nilazimika kutokea na kusimama mbele ya watu nikiwa nimevalia mavazi yangu ya kulalia. Na sikuelewa ndoto hiyo kamwe. Na baada ya miaka kadhaa, Mungu akaanza kunipa mafunzo haya ya kuvaa upendo na kuvaa uadilifu na kuvaa viatu vyangu vya amani na kuvaa huruma na kuvaa wema. Akaanza kunifundisha kuwa sikuwa nimevaa vizuri ndani ya Roho. Sasa, jinsi ya kuvaa kitu kiroho ni kwa kujitayarisha kiakili. Kwa hivyo, ninaweza kukwambia kuwa hutakuwa mwema kwa mtu mwingine ikiwa hutafikiria kuihusu. Ni lazima uifikirie. Fikiria kuhusu utakachofanya siku hii itakapoisha. Je, tayari umepanga kuwa baraka kwa mtu leo? Je, tayari ulifikiria kuhusu jambo asubuhi ya leo? Wajua mimi tayari nimefanya hivyo, na sikwambii hivyo kwa sababu nafikiri kuwa mimi ni mtu mkubwa. Ndiyo Joyce, nitakwambia kuwa nilihuzunika sana kwa miaka mingi ya maisha yangu, na hatimaye niligundua njia ya kuwa na furaha, na nitaitumia. Kwa sababu wajua nini? Kadri unavyomfurahisha Mungu ndivyo nawe unavyofurahi, kwa sababu Roho anaishi ndani yako. Ikiwa Roho Mtakatifu ana huzuni, basi nawe una huzuni. Ikiwa anatabasamu, hata wewe unatabasamu. Fanya mpango wa kuwa baraka. Panga mapema kuwa mtu atakapokukosea utamsamehe mara moja. Panga mapema kuwa mwepesi wa kusamehe. Panga mapema kuwapa wengine vitu, kuwapongeza watu na kuwahimiza watu. Amka asubuhi na ufikirie, sawa Mungu, hili ndilo lengo langu leo. Kila nitakakoenda, sijui nitawaona watu wangapi, pengine 15, 20, 25, lakini nataka niseme kitu kidogo kwa kila mtu nitakayemwona ambacho kitamfanya ahisi vyema zaidi kuliko alivyokuwa kabla ya kukutana nami. Ni wangapi kati yenu wanaweza kuelewa kuwa kadri unavyozidi kutojifikiria ndivyo unavyozidi kuwa huru? Kitu kikubwa zaidi ambacho Mungu aliniweka huru kutokana nacho ni mimi mwenyewe. Yaani maisha yangu yalikuwa tu mimi. Nilichoka sana na mimi mwenyewe. Je, kuna yeyote hapa aliyechoshwa na yeye na unataka kutoka zaidi yako? Na unaweza kufanya hivyo, lakini nitakwambia kuwa utalazimika kufanya hivyo kwa kukusudia. Kwa hivyo nilipanga kwa makusudi mambo fulani ambayo nitawafanyia watu fulani nitakapofika nyumbani leo. Na ninasema kuwa kadri unavyozidi kutojifikiria ndivyo unavyozidi kuwa huru na mwenye furaha. Kwa hivyo nitauliza tena, na sisemi kuwa unijibu kwa sauti. Najaribu tu kukuhamasisha ujitathmini kidogo. Je, wakati wa mwisho ulipoketi na kupanga wema au kupanga fadhili ulikuwa lini? Tunahitaji kupanga kuhusu mambo haya. Namna ya kuvaa upendo ni kwa kuweka akilini mwako kwamba utatembea katika upendo.
Namna ya kuvaa fadhili ni kwa kuweka akilini mwako kuwa utakuwa na fadhili kwa mtu fulani. Namna ya kuvaa wema ni kwa kupanga mapema kufanya hivyo. Leo hii sitawashinikiza watu ambao hawafanyi mambo jinsi ningetaka yafanywe. Nitasema tu haina shida. Watu wameshinikizwa vya kutosha ulimwenguni, hatuhitaji kuongeza shinikizo hilo. Shetani anawashinikiza watu vya kutosha, hatuhitaji kumsaidia. Amen. Huna budi ya kufurahi kwa sababu sitabadilisha ujumbe wangu. Vaa upendo. Mstari wa 13. Ndugu, tunawaombeni muwastahi wale wanaofanya kazi kati yenu, wale wanaowaongoza na kuwafundisheni kuhusu maisha ya Kikristo. Nimesoma mstari usiofaa. Mstari wa 13. Wapeni heshima kubwa na kuwapenda kwa sababu ya kazi wanayofanya. Muwe na amani kati yenu. Kwa hivyo, hapa kwa mistari miwili, tayari Mungu amezungumzia upendo na sasa anazungumzia amani. Mstari wa 14. Ndugu, tunawahimizeni muwaonye watu walio wavivu, muwatie moyo watu wanyonge, muwasaidie watu dhaifu. Muwe na subira kwa wote. Mstari wa 15. Angalieni mtu yeyote asimlipe mwingine maovu kwa maovu, ila nia yenu iwe kutendeana mema daima na kuwatendea mema watu wote. Hayo tu ni yote. Wathesalonike wa kwanza 5 ina maelekezo madogo rahisi. Ni kana kwamba Paulo aliketi chini na watu na kusema, tazameni, nataka muwe na maisha bora zaidi mnayoweza kuwa nayo. Kanisa jamani, Yesu alitufia ili tuwe na maisha bora zaidi. Ninataka muwe na maisha bora zaidi mnayoweza kuwa nayo, na kuna watu wengi waliopotea huko nje ambao hawamjui Yesu. Kwa hivyo, hebu tutoke ulimwenguni na tuwe ujumbe ulio hai kwa watu hao. Hebu tuhubiri kila wakati kwa matendo yetu na tutumie maneno pale tu inapohitajika. Hebu turuhusu mitazamo na matendo yetu ya hubiri. Wajua, unaweza kupingana na maneno, lakini huwezi kupingana kwa matendo thabiti. Je, mmenisikia? Unaweza, pengine wewe ni mwanamke hapa na una mume ambaye hajaokoka na umejaribu kumhubiria Injili na kumwambia anachohitaji kufanya na hakutilii maanani, lakini nitakwambia kuwa ikiwa utaonyesha matunda ya Roho kwa uthabiti nyumbani kwako kwa miaka 5, basi ataanza kukutilia maanani. Najua unasema miaka 5. Lo, nadhani unahitaji uvumilivu zaidi. Lakini kusema kweli ni kama tu Paulo alivyoketi chini na Wathesalonike, kama tu nilivyoketi hapa na watu wa Ohio. Watu wa Ohio, Cleveland, sijui. Ninasema, tazameni, hii ndiyo njia ya kuwa na maisha mazuri. Vaeni upendo. Wahimizeni watu, mjenge kila mtu. Muwe na amani kati yenu. Muwe na uvumilivu kwa kila mtu na kila mara muwe na subira kwa wote. Kuwa na nia ya kuonyesha wema, nuia kufanya wema. Kisha anaendelea na kusema baadhi ya mambo mengine yenye nguvu ambayo sio mojawapo ya matunda ya Roho, lakini nayapenda. Kuwa na shukrani katika kila hali. Kuwa na shukrani katika kila hali. Kuwa na shukrani katika kila hali. Hayo ndiyo anayotaka Mungu kwenu katika kuungana kwenu na Kristo Yesu. Wajua nini? Nitazameni na nitawaeleza kitu. Shida yako unayofikiria kuwa ndiyo shida mbaya zaidi ulimwenguni, shida hiyo pengine kwa kweli si shida yako. Unajiuliza, sawa, basi shida yangu ni ipi? Naam, shida yako pengine ni jinsi unavyotenda kwa sababu ya shida yako. Sasa kumbuka, nimechoka kidogo leo, kwa hivyo nisaidieni hapa, rahisisheni haya. Huruma ni wema na wema ni huruma. Jamani, tunapenda huruma za Mungu, sivyo? Mungu wangu, huruma ni kitu kizuri sana, hivi kwamba tunaweza kukosa na Mungu atusamehe tu, kwamba hatufungii nje ya maisha yake kwa sababu hatukufanya
kila kitu kulingana kabisa na jinsi alivyotaka ifanywe. Huruma zake ni mpya kila kunapokucha, na nadhani kuwa yeye huwa na huruma nyingine mpya kila siku, kwa sababu ulitumia za jana zote. Wengine wenu wanahitaji kuzinduka, ndio sababu ni muhimu sana kuamka kila asubuhi na kuchukua muda na Mungu. Mimi si mtu asubuhi sana, sawa? Je, unataka kuwa na siku mbaya yenye huzuni? Unahitaji kufanya kitu ili kuanza siku yako vizuri. Hata ikiwa wewe ni mtu ambaye hawezi kuomba kwa muda mrefu, basi chukua dakika 5 au 3 au kitu kama hicho. Sijui kama utajifungia ndani ya bafu na kuomba kwa dakika 5, lakini sema tu, Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Ninataka kuvaa upendo. Ninataka kutoka nyumbani kwangu leo na kuwatendea wengine inavyofaa. Mungu, nina matatizo na yananifanya mwepesi wa hasira. Usiniruhusu nipeleke hasira hizo kwa watu wengine. Fanya mpango wa kutoka nje na kuwa na tabia nzuri. Ni wangapi kati yenu unafikiria kwamba huu ni ushauri mzuri wa maarifa ya kawaida? Lakini unajua kitu tunachokifanya mara nyingi ni kipi? Tunaongozwa tu na hisia zetu. Nina mambo mengi sana ya kushughulikia na sihisi vizuri. Siwezi kuzuia jinsi ninavyotenda. Nina matatizo, sihisi vizuri. Kila mtu ana matatizo. Sio wewe peke yako uliye na matatizo. Kila mtu ana matatizo, na haijalishi una tatizo gani. Pengine kuna mtu humu chumbani ambaye ana shida kubwa kuliko yako. Huruma ni kitu kizuri. Hebu tutazame Mathayo 11:28. Ninawahimiza tu muwe watu wema zaidi. Ninaweza kukwambia kuwa nilikuwa Mkristo mwenye ubinafsi. Ndiyo, angalau nimekubali. Na unajua, kwa sababu eti una sura ya kanisa na unaichukua na kuivaa unapofika kwenye mlango wa kanisa. Bwana asifiwe. Asante Yesu. Tukufu kwa Mungu. Haleluya. Amen, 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 amen. Ninakupenda mchungaji. Ninakupenda dada. Ninakupenda kaka. Amen. Kisha unaenda nyumbani na kwanza kusema, hii nyumba ni ya nani? Nimechoka sana kuvumilia mambo haya yote. Ninakumbuka nikisimama kando ya Dave kanisani, huku nimeinua mikono na kuimba nyimbo, na huku nikijisema moyoni, ikiwa Dave anafikiria kuwa nitampikia chakula chochote, atashangaa sana. Anachofanya tu ni kutazama mchezo wa kandanda baada ya mwingine, na ninafanya kazi zote hapa na nimechoka. Yote kwa Yesu. Je, umesikia kana kwamba ni mtu unayemfahamu? Mbona tunapendezwa sana na Yesu? Kwa sababu yuko namna hiyo. Kwa hivyo, ikiwa Yesu anatutumia kama wawakilishi wake duniani kuleta watu kwake kwa kuwa mifano, basi itatubidi kuwa hivyo. Kitu kikubwa sana tunachoweza kufanya ni kutoka huko ulimwenguni, hata kama imevurugika, na tuonyeshe matunda ya Roho Mtakatifu. Na sisemi kuwa uwaruhusu watu wakutumie vibaya. Ninazungumzia kuwa na tabia ya Mungu. Yesu aliwaambia watu alipohitaji kuwaambia. Alikuwa mtu wa kuambia watu mambo moja kwa moja, lakini hakuwafungia watu kutoka kwa maisha yake. Na nilikuwa nafikiria asubuhi ya leo kuwa njia tunayotumia kuadhibu watu ambao ni kutowasamehe ni kujenga ukuta na kuwafungia nje ya maisha yetu wanapokosa kufanya mambo jinsi tunavyotaka yafanywe. Wajua, unaweza kuwa umesimama kando ya mtu fulani na uwe umemfungia nje ya maisha yako. Sikuruhusu katika maisha yangu tena, hutaniumiza tena. Ndiyo, wajua nini? Ikiwa huko tayari kuumia, basi huwezi kupenda. Unapowafungia watu wengine, hata wewe unajifungia pia. Ni lazima tujihusishe na wenzetu, tupende tusipende. Ndiyo, utaumia, lakini Mungu ni mponyaji wako anayeishi ndani yako na atarekebisha chochote unachotendewa. Mathayo 11:28, Yesu alisema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifungeni nira yangu mkajifunze kwangu,
maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtatulizwa rohoni mwenu. Maana nira niwapayo mimi ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nitarudia tena. Maana nira niwapayo mimi ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Sasa mmejua nilichoelewa kutokana na hayo? Yesu alikuwa mtu mzuri na rahisi kuwa naye. Hebu niwaulize swali. Je, wewe ni mtu mzuri wa rahisi kwa mtu kuhusiana nawe? Sila, tulia na ufikirie kuhusu jambo hilo. Jamani, jiulize, je, wewe ni rahisi kupatana na watu? Ni nini hicho? Inagharimu nini kukufurahisha? Inagharimu nini kukufurahisha? Mtu anahitaji kufanya nini kabla ukubali kumsamehe machache aliyotenda? Oh, jamani, leo ninawakosesha watu wa Mungu raha. Tulieni tu, tuna nusu saa tu iliyobaki. Dave amekuwa mtu ambaye ni rahisi sana kupatana naye, na inasikitisha kuwa kwa miaka mingi nilikuwa mtu mgumu sana kupatana na watu. Yaani ilikuwa vigumu sana kunifurahisha. Na mnajua ni kwa nini? Kwa sababu sikuwa na furaha juu yangu. Sikujipenda, kwa hivyo singependa chochote kilichokuwa kinatendeka. Inapohusu huruma, ikiwa hutajifunza kupokea huruma za Mungu kwa sababu yako mwenyewe, hutaweza kamwe kuwaonea huruma watu wengine. Ikiwa hutapokea wema wa Mungu, basi huwezi kuwa mwema. Hatuwezi kutoa kitu ambacho hatuna. Hiyo ndio sababu hii inapaswa kuanza na uhusiano wako na Mungu. Una uhusiano wa aina gani na Mungu? Yeye si msimamizi mkali. Yeye ni mwenye huruma na ni mwema na ni mwepesi wa kusamehe na rahisi wa kupatana naye. Yesu alisema, njooni kwangu. Ni rahisi sana kupatana na mimi. Nitarahisisha maisha yako. Sitakuwekea shinikizo. Sitakufanya uhisi vibaya kila unapokosea. Nitakusaidia unapohitaji usaidizi. Unapokosea, nitaitupilia mbali tu na kusema, hakuna shida, sote hufanya makosa. Pengine unafikiria ndiyo Joyce, lakini ukiwa namna hiyo, watu watakutumia vibaya. Ndiyo, kuna wakati ambao unahitaji kuwakabili watu. Yaani, ikiwa nina mfanyikazi ambaye kila mara anachelewa kazini, sitasema kila siku, hakuna shida, usijali. Yaani, mwishowe nitasema ukichelewa tena utafutwa kazi. Lakini hata hapo nitakuwa nikifanya hivyo kwa manufaa yao. Lakini nazungumzia wakati watu wanapofanya makosa makubwa. Wajua nini? Sote hufanya makosa. Na sio hatia ya mtu mwingine ikiwa hawawezi kuwa jinsi ninavyotaka awe kwa siku fulani. Jameni, ikiwa wewe ni mwanamke, unajua mahitaji yako badilika kila siku. Wakati mmoja unataka kukumbatiwa na kupewa busu, na wakati mwingine unasema usiniguse. Usiniguse. Naye huyo jamaa maskini ana sawa, wanawake nitazameni, nitawatumia kama mfano kwa dakika moja. Na ninataka kuambia kitu ambacho kitawasaidia sana ikiwa mtanisikiza. Ikiwa umeolewa, wacha kumpa mumeo kazi ya kukufurahisha. Unaweza kusema, lakini si anapaswa kunifurahisha? Naam, nitakwambia utakapoanza. Huanzi hapo. Unaanza kwa kufanya kadri unavyoweza kumfurahisha mumeo.